Habari ndugu msikilizaji, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ya hadithi za timamu. Ni chaneli ambayo inakupa visa vya kusisimua, visa ambavyo vina mafunzo katika maisha yetu. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya hadithi ya mke wangu bahati yangu. Katika sehemu ya kwanza tuliishia sehemu ambapo Meshaki Mdinga, mke wake na watoto wakiwa katikati ya kundi la watu ambalo limepanga kuwafanyia vibaya. Kwa hiyo leo tutaangalia ni nini kiliendelea. Kisa chetu kinaendelea kama ifuatavyo. Eneo tulilokuwepo lilikuwa karibu sana na barabara na magari yalikuwa yakiendelea kupita. Niliwaza moyoni kuwa nikienda barabarani nitaweza kupata msaada. Nilipata nguvu ambayo sikujua ilitoka wapi. Nilichukua uamuzi wa kumkanyaga kwa nguvu sana kijana mmoja ambaye alikuwa amenishika mkono wa kulia. Hivyo akaniachia na nikatumia mkono huo kumpiga ngumi ya pua mtu aliyeshika mkono wangu wa kushoto. Nikachoropoka kuelekea barabarani huku nikilia kwa sauti, naomba msaada, wanatuua. Watu wale walianza kunikimbiza huku wengine wakiwa bado wameshikilia mke wangu pamoja na watoto wetu. Nilipofika barabarani, nilisimama katikati ya barabara, nikanyoosha mikono nikiomba msaada. Mbele yangu kulikuwa na lori lililotembea kwa mwendo wa kasi sana. Nilimuomba Mungu aniokoe na ajali, huku nikiendelea kuomba msaada. Dereva wa lori lile alikanyaga breki ya ghafla na bahati nzuri lori lile lilisimama. Baada ya muda kidogo aliamua kulisogeza lori lile kando ya barabara. Watu wale waliokuwa wakinikimbiza walikuja na kunikamata, kisha wakawa wakinivuta kuelekea mahali ambako familia yangu ipo, huku mmoja wao akinipiga na kuniambia nyamaza. Niliendelea kuomba msaada kwa sauti kubwa mno. Hatukuwa tumefika mbali sana na lori lile ambalo bado lilikuwa limepaki kando ya barabara. Ilisikika sauti ya risasi ambayo ilikuwa imepigwa na dereva wa lori lile. Watu wale waliokuwa wametushikilia walituachia na wakatokomea gizani. Bila shaka mlio ule wa risasi ulikuwa ndio msaada pekee kwetu kwa wakati ule. Kwa hiyo kutokana na hofu walioipata, waliamua kukimbia na kutokomea kusikojulikana. Nilichukua uamuzi wa kukimbia na kurudi upande alikokuwepo dereva wa lori lile. Nilimkaribia na kumwomba anisindikize tukaiokoe familia yangu. Bahati nzuri alikubali. Aliondoka pamoja nami kwa haraka sana, huku akiwa bado ameshikilia bastola yake mkononi. Tulifika mahali ilipokuwepo familia yangu na kuwakuta mke wangu na watoto wangu wakiwa wamejikunyata pamoja kwa hofu na aibu, kwani bado walikuwa utupu. Nikauliza, wako wapi watu wale? Mke wangu akasema walikimbia baada ya kusikia mlio wa risasi. Na je, uko salama? Maana nilijua umeshauawa. Nikajibu na kusema nipo salama. Dereva wa lori akajibu naye kwa kusema usijali, mme wako yupo salama. Risasi ile haikuwa mtu yeyote. Nilifyatua juu ili kuwatisha watu waliokuwa wakimshikilia. Kisha dereva yule akatoa koti lake akamkabidhi mke wangu ili ajisitiri. Kisha akatoa shati lake na kunikabidhi ili nami nijisitiri pia. Watoto walikuwa bado wa uchi wa mnyama. Kwa pamoja tukawatazama watoto wale, hivyo nikaamua kujizuia kwa shati lile pamoja na mtoto wetu wa kiume Dani. Na mke wangu pia akajizuia kwa koti lile pamoja na Doris mtoto wetu wa kike. Dereva yule wa lori alituchukua mpaka kwenye gari lake.
Akachukua nguo zake za akiba na kutukabidhi. Kisha akawasha gari lake na kuendelea na safari. Njiani alituuliza chanzo cha yale yote. Tulimsimulia kisa chote na mwishowe alikubali kutusaidia. Ama hakika msaada huu ulikuwa wa muhimu sana kwetu. Tukiwa njiani tunaendelea na safari, dereva aliniuliza swali kwamba ni kwa nini hukumshirikisha mke wako katika mipango yako? Nilichomjibu ni kwamba mimi naamini kuwa mwanamke ni mlezi tu wa familia. Pia hayuko vizuri katika kupanga mipango ya familia. Hivyo sikuona haja ya kumshirikisha mipango hiyo. Dereva aliendelea kuongea akisema, kwanza sijawatambulisha jina langu. Mimi ninaitwa Mshindo. Ninaishi hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala Maji Matitu. Na huko ndiko tunakoelekea kwa sasa. Ninaendesha magari makubwa ya mizigo tokea Dar es Salaam kwenda Kongo. Kwa utambulisho huo nilitambua kuwa dereva Mshindo alikuwa akitokea Kongo kwa wakati huo. Na ndipo alipotukuta njiani maeneo ya Chalinze tulipokuwa tukiishi. Dereva Mshindo aliendelea akisema, miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nina mtazamo kama wako, na maisha yangu yalikuwa yakiyumba sana. Ila hali ilibadilika niliposhauriwa na bwana mmoja aliyetaka nimshirikishe mke wangu mipango mbalimbali ya kimaisha. Nilipoamua kukaa na mke wangu, nilitambua kuwa wanawake wana mawazo mazuri sana. Alinipa wazo ambalo limenifanya niweze kumiliki magari ya mizigo zaidi ya 10. Kwa hiyo, nakushauri tu ubadili mtazamo wako, kwani mwanamke ana uwezo wa kukusaidia kwa mengi sana. Maneno yale yalinifanya nikumbuke shida tulizopitia na namna nilivyokuwa nikimkaripia mke wangu alipojaribu kunipa mawazo yake, na wakati mwingine hata kumpiga. Nilijihisi kuwa ni mwenye hatia sana kwa sababu alikuwa akihitaji kunisaidia tu, wala si kunidhalau. Na huenda ningelimsikiliza tusingeliishi maisha ya taabu. Nilitokwa na machozi kisha nikaanza kuongea kwa kusema, kaka Mshindo, nashukuru sana kwa ushauri wako. Umenipa ushauri ambao umenitoa gizani. Kwani sikuwa nikiamini kuwa mwanamke ana uwezo wa kuchangia mawazo ya kiuchumi katika familia. Niliamini kuwa mwanamke ni chombo cha burudani tu, na kazi yake kubwa ni kushinda nyumbani na kuwalea watoto na pia kumhudumia mume wake. Sasa nimetambua kuwa nilikuwa nakosea sana. Dereva Mshindo alitabasamu kisha akasema, usijali, kikubwa nashukuru kwa sababu umeupokea ushauri wangu. Endapo utafanyia kazi, maisha yenu yatabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Akamalizia kwa kusema, hakuna silaha muhimu katika familia kama ushirikiano. Tulikaa kimya kwa muda kidogo. Nilikuwa nikiendelea kuyatafakari maneno yale. Kwa wakati wote huo, mke wangu alikuwa kimya na alionekana kuwa mwenye mawazo sana. Watoto wetu Dani na Doris walikuwa wamelala. Tuliwasili nyumbani kwa dereva Mshindo mnamo majira ya saa 12 kamili za asubuhi. Tulikabidhiwa chumba cha nje ili tupumzike. Ama hakika mimi na mke wangu hatukulala, tuliendelea kuyatafakari mambo yaliyotokea usiku ule. Niliamua kutumia wakati ule kumuomba msamaha kwa yote niliyomtendea na kwa kutokubali maoni yake. Vile vile kumpa ujasiri kwa kumwambia maneno mbalimbali ya kumtia moyo.
Namshukuru Mungu, kwa kiasi fulani mke wangu alianza kuonesha tabasamu. Tabasamu lile liliashiria kuwa mke wangu ameanza kurudi katika hali yake. Katikati ya maongezi yetu nilikumbuka ushauri ambao nilipewa na dereva Mshindo. Hivyo sikupoteza muda. Nilianza kumuuliza mke wangu juu ya mawazo alionayo katika maisha yetu. Ama hakika nilistaajabu sana kutokana na maneno ya mke wangu. Mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Nilianza kwa kusema, mke wangu, nisamehe sana, kwani kwa muda mrefu sana nimekuwa nikipuuzia sana ushauri wako wa kiuchumi. Lakini nimepata funzo. Leo naomba niambie yote ambayo ulikuwa ukitamani tuyafanye. Mke wangu alitabasamu, kisha akasema, asante Mungu. Mume wangu, ama hakika umebadilika. Na nilikuwa naisubiri siku hii kwa hamu sana. Siku zote ulikuwa unahangaika bure tu, ila siku ya kwanza tu nilipokuja kazini kwako kukuona, nilipata fursa ya biashara ambayo itatufanya tuendeshe vyema maisha yetu na kujiwekeza zaidi kiuchumi. Kwa mshangao mkubwa nikauliza, ni fursa gani hiyo mke wangu? Mke wangu akaendelea akisema, nilipokuja pale niliona wafanyakazi wakitoka majira ya mchana, na nilipowauliza ni wapi wanaenda, mmoja wao alinijibu kuwa wanakwenda kununua chakula mgahawani, na hufanya hivyo siku zote. Nilipojaribu kuchunguza, migahawa ilikuwa mbali sana na eneo la kazi. Hapo nikatambua kuwa kuna fursa ya kuuza chakula katika maeneo ya ujenzi. Nilishangazwa sana na wazo hili, kwani ni kweli kabisa huwa kuna shida kubwa sana ya chakula kwenye maeneo ya ujenzi. Na hapo ndipo nilipoamini kuwa mke wangu ana upeo mkubwa sana wa kuona fursa zilizopo. Nilikaa kimya kwa muda kidogo, nikaendelea kutafakari. Mke wangu alinipiga begani na kuniuliza, unawaza nini? Nikajibu kuwa nafikiria namna gani nitapata mtaji ili tuanze biashara hiyo. Mke wangu akacheka, kisha akasema, hilo sio tatizo, ila sikuweza kukushirikisha kwa sababu hukuwa tayari na ulikuwa ukinichukulia kama mlezi wa familia tu. Mke wangu aliendelea kwa kusema, usihofu sana kuhusu mtaji. Kuna shirika moja ambalo linatoa mikopo kwa akina mama wanaoanza ujasiriamali. Nina imani tutaweza kupata mkopo huo, kwani nilishafuatilia taratibu zao na walinihakikishia kuwa ninaweza kupata mkopo huo. Cha msingi ni kuwepo na makubaliano kati yangu mimi na wewe mume wangu. Hii ina maana kuwa ninachohitaji ni ruhusa yako tu. Nilifurahishwa sana na jitihada za mke wangu. Nilikubaliana naye na kumwambia kuwa nipo tayari. Mke wangu alifurahi sana. Usiku huo huo tukaandika mpango kazi wa mahitaji yote na namna tutakavyoendesha biashara yetu. Tuliamka asubuhi tukiwa na hamu kubwa sana ya kuanza biashara ile. Tukiwa bado kitandani tulisikia mlango unagongwa. Niliamka na kwenda kufungua mlango. Alikuwa ni dereva Mshindo. Tulisalimiana na akanijulisha kuwa anahitaji kuongea nasi. Nilirudi ndani, tukajitayarisha, kisha tukatoka na mke wangu na kuelekea katika sebure ya dereva Mshindo. Tulimkuta akiwa anatusubiri. Tukiwa sebuleni pale,
dereva Mshindo alijitambulisha vizuri zaidi ya vile alivyojitambulisha usiku uliopita na kutusimulia historia yake kwa ufupi. Kisha akatuomba nasi kutoa historia yetu. Tulifanya hivyo. Tulimwelezea karibu kila jambo kutuhusu. Baada ya kutambuana vyema, dereva Mshindo alitamani kujua tuna maoni gani ya kimaisha ili naye aweze kutusaidia panapowezekana. Ama hakika nilifurahi sana kuona dereva Mshindo alikuwa tayari kutusaidia. Nilitumia wakati huo kumshirikisha wazo letu ambalo tulikuwa nalo, ambalo tulijadili na mke wangu. Nilimwelekeza mpango wetu wa kibiashara vizuri kabisa na nikamuomba atusitiri katika nyumba yake kwa siku kadhaa mpaka pale tutakapokuwa tayari kupanga nyumba. Dereva Mshindo alifurahi sana baada ya kusikiliza mpango wetu na akakubali kutupa chumba kimoja na sebure kwa muda wa miezi 3 pasipo na malipo yoyote. Pia alitupatia chakula cha kuweza kutumika kwa muda wa mwezi mzima. Tulimshukuru sana, na wakati wote huo sikuwa naamini kile kinachoendelea, maana ni watu wachache sana huweza kutenda wema huo. Ninakushukuru sana ndugu msikilizaji kwa kuwa umekuwa pamoja nami katika sehemu hii ya pili. Usikose sehemu ya 3 ambayo ndiyo itahitimisha hadithi yetu hii pendwa ya Mke Wangu Bahati Yangu. Tafadhali endelea kufuatilia visa vyetu na usichoke. Karibu sana.